Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari kuhusu njama na mipango ya maandamano ya siku ya leo tarehe 10 mwezi huu wa 12 katika taifa la Tanzania. Habari mbaya zaidi imeweza kuwasilishwa kuhusiana maandamano hayo ya siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025, huku jeshi likiweza kutoa tangazo maalum. Naomba tusikize habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania, huku wakizungumza na kusema ya kwamba kuna wale ambao waliweza kufeli maandamano ya jana tarehe 9 na walikuwa na njama ya kupanga maandamano siku ya leo. Hii ni hatari kubwa ambayo imetangazwa na jeshi la polisi. Tusikize vile wamekwisha toa taarifa kuhusiana na maandamano ya siku ya leo. Kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025, tutaendelea kuimarisha hali ya usalama nchini na kwamba tutaendelea kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Kwenye taarifa ya jeshi la polisi kuwa wanaohamasisha maandamano yanayoyaita ya amani na sio na kikomo huwa miongoni mwa mbinu za kihalifu 13 walizokuwa wanahamasishana, kwa vile jana tarehe 9 mwezi wa 12 2025 lishindwa kufanya maandamano hayo yaliyo kinyume na katiba ya nchi ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi. Wajitokeze mitaani leo tarehe 10 wa 12 2025 kufanya maandamano hayo haramu. Jeshi la polisi linaendelea kuwakumbusha wasifanye hivyo, kwani wanachokiita maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 wa 12 2025. Sauti hiyo ni habari mbaya zaidi kwa wale ambao wanataka kuandamana siku ya leo, kwa sababu jeshi la polisi limeweza kuzungumza nchini Tanzania kwamba kulikuwa na mikakati ya wale ambao waliweza kufeli kufanya maandamano siku ya Jumanne na kuhairisha shughuli hiyo ili kufanyika siku ya leo, siku ya Jumatano. Lakini jeshi la polisi wameweza kutangaza ya kwamba number 1, maandamano hayo hayastahili, yamepigwa marufuku na yaliweza kupigwa marufuku tangu tarehe 5 mwezi huu wa 12 kufanyika nchini Tanzania. Kumaanisha marufuku haya hayana kikomo, kwa sababu wanasema ya kwamba walipiga marufuku kuanzia tarehe 5, lakini hadi lini? Kumaanisha maandamano yamepigwa marufuku nchini Tanzania kufanyika, huku wakisema ni kinyume na agizo ambalo limetolewa na serikali, kwa sababu wameweza kuhakikishia Watanzania wote mali yao yote yatakuwa salama salimini, vile waliweza kufanikishwa kuimarisha usalama siku ya Jumanne na leo siku ya Jumatano. Hali itakuwa hivyo hivyo, hakuna yeyote ambaye ataenda kufanya uhalifu wowote, haswa katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Na wanasema ya kwamba kama jeshi la polisi wataendelea kuimarisha usalama katika sehemu zote, na kusema ya kwamba wale ambao ni Watanzania ambao hawakutoka jana kwa sababu ya likizo ya siku moja ya kusherehekea uhuru nchini Tanzania, sasa wanafaa kujitokeza na kuanzisha shughuli zao za kawaida. Wale ambao ni wa kufanya biashara waende kuzifanya biashara zao. Wale ambao wanafanya kazi, iwe kwa kampuni iwe kwa serikali, wanaruhusiwa kuenda pale, kwa sababu hamuna changamoto, hamuna shida yoyote katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba maandamano yalikuwa yamepangwa kufanyika siku ya jana, siku ya Jumanne, lakini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan iliweza kuhakikisha kwamba hali ya usalama ipo, huku tuliweza kushuhudia jeshi la polisi
wakiwa kwa magari yao wakitembea katika sehemu mbalimbali kuimarisha usalama, wakitembea hapa na pale, jambo ambalo liliweza kuzuia maandamano kuzuka katika taifa la Tanzania. Licha ya wachache tu kujitokeza wakiwa na mabango wakionekana wakisema ya kwamba hatumutaki Samia Suluhu Hassan, na wengine wakisema ya kwamba wanadai katiba mpya, na wengine wakidai uchaguzi mpya kufanyika, wengine kudai tume ikaweze kuteuliwa ya kufanya uchaguzi nchini Tanzania. Lakini maandamano hayo hayakuwa yameshika kasi vile yale ya tarehe 29 yalivyokuwa na mosi Novemba 2 mwaka huu. Lakini maandamano ya siku ya tarehe 9 hatuwezi kusema hayakuwa kamwe, lakini ni wachache tu waliweza kujitokeza, lakini maandamano hayakuwa yameshuhudiwa vile ilivyokwisha shuhudiwa siku ya 29 Oktoba mwaka huu 2025. Kumaanisha Watanzania wote wanaweza kujitokeza kuendelea na shughuli zao, na nimeweza kuona wameanza kujitokeza. Hali iko salama kwa sasa, tunaweza kudhibitisha kwamba hali ni shwari katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania, ingawa kuna uchache wa magari kutoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Vile tunavyoendelea kupokea ripoti katika meza yetu ya habari, kuna uchache wa magari ya kufanya usafiri, lakini hali inaendelea kuwa shwari licha ya tisho kubwa la maandamano kufanyika nchini Tanzania. Na sisi tutaendelea kuweka jicho letu kuhakikisha ya kwamba tunawajulisha ile ambayo yanaendelea kufanyika nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kuteuliwa na kuapishwa na kuingia ofisini kama rais katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba kiongozi wa mrengo wa upinzani, haswa yule wa chama cha Chadema, Tundu Lissu, yu gerezani hadi kufikia sasa. Amekaa gerezani zaidi ya siku 270 sasa, huku akishitakiwa na makosa ya uhaini. Na katika sheria za Tanzania, yeyote ambaye atapatikana na kosa la uhaini ni kifo, kwa sababu uhaini hamuna dhamana kulingana na sheria za Kitanzania. Lakini kuna wale ambao wanaendelea kuomba serikali ya Samia Suluhu Hassan kumwachilia Tundu Lissu, na tumeshuhudia Umoja wa Mataifa wakisema ya kwamba viongozi wa mrengo wa upinzani na wale ambao waliweza kutiwa mbaroni kuhusiana na siasa waweze kuachiliwa mara moja pasipokuwa na shauriti lolote, na waweze kukabidhiwa huduma za matibabu na waweze kuruhusiwa kuonana na familia zao. Ni ombi ambalo kufikia sasa serikali ya Samia Suluhu Hassan haijajibu, ila serikali yake ilikwisha tangaza siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 hiyo jana kwamba zaidi ya wafungwa 1037 ambao wako katika magereza mbalimbali nchini Tanzania wameweza kusamehewa makosa yao. Lakini hatukuona Tundu Lissu yeye akisamehewa, kwa sababu kuna wale ambao waliweza kuachiliwa huru 22 na wengine kupunguziwa miaka ama adhabu ya kukaa kwa gereza. Lakini ni jambo ambalo tunaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba tunawaeleza vile hali ilivyo, kwa sababu hichi ni kitu ambacho unaweza kuamini kwa yale yote ambayo tunakuletea kutoka kitu hiki kila siku. Kufikia hapo natia kikomo, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tuna kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wote tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Wakenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group 1 ama 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na usisahau kutukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.